very good football from Batista as well. Seydorf out wide to Roberto Carlos into Raul. Goal! Manzi umemaliza kazi ya Mr. Felix? Ah, sijamaliza hata bike nimezalia usiku. Mimi bado hata sijaanza hata. Namba ni 07 07. Hey, manze, hii ni scam bro, wacha nayo bana. Hii ni scam bana, wacha nayo bro. Kwa nini? Nakumbuka lile ambalo already mlikuwa namdai tabia hapo. Kitu hapa ni kucha pesa. Wow. Bana, kuna time nilikuwa namdai bana ikafe. Ikabidi nitafuta msi fulani hapo wa madara, alikuwa anaitwa Dr. Njuga wa Nyanza bana. Wow. Nilipata kujua mganga kutumia posta kama hii bro. After kumcontact alidai 12k na kwa sababu siko na hiyo pesa, ilibidi nisake plan B ambayo ilikuwa kuuza lapi na gas. Pata hiyo pesa, nikaamua kwenda kwake. Viatu kwa nyumba yangu. Geuza mgongo. Rudi kinyuma nyuma. Toa viatu. Keti hapo chini. Nyam gobe. Hai. Kizo nilipo. Na shida. Kuna msichana anataka anitake. Naomba usaidizi. Msichana? Nataka anitake. Hakutaki. Na mtaka na anitake. Hiyo ndio shida. Oh, tatizo rahisi sana. Hai. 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 Ajuoga. Juogi. Hai. Sasa. Tutafanya hivi.
leta kitu chochote ya huyo msichana tutumie. Alikuwa amenitunulia saa. Ai, sasa kazi ni rahisi hapa. Na, hii kazi lazima kuwe na pesa. Kuna pesa? Ngapi? Kuna pesa? Ngapi? Nataka 12,000, uko nayo? Niko nayo. Jana mdogo, hiyo ni kazi rahisi sasa. Leta pesa. Hai! Utamweka kwa kinyaji chake bila shaka atakuwa msichana wako milele. Asante. Ondoka. Ha ha. Hey! Jogi! Jogi! Hai! Jogi! Hai! Hey! Hai! Hai! Hey! Jogi! Jogi! Hai! Baada ya kupata hiyo dawa nilirudi kwangu na nikamwalika Lilian na kisha nikamwandalia kinywaji ambacho niliweka hiyo dawa alivyonielezea yule mganga. Masaa machache ili dawa ifanye kazi na nikamapproach Lina nikiwa sure atanikubali, lakini bado alinikata. Kuharibu sana, aliterminate ubesti wetu. Vile dawa ilikosa kufanya kazi ilibidi nirudi kwa yule mganga, lakini sikumpata, alikuwa shahama. Umesikia sasa? Hao watu watakuibia bro, hivyo ndivyo ilinifanyikia. Pole bro. Manze, hata kaa do ni ndogo, we invest kwa biashara, wachana na mambo na kubeb, mambo na tukwenda kwa wachawi. Hao watu ni wasu. Hapo mimi. Yaani mlienda kwa mganga juu ya Lilian. Manze, desperation. Uncle, desperation.